Mwenyezi Mungu. Karibu sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtano yote Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Asante sana kwa ajili ya siku ya leo. Mungu wetu amekuwa Mungu mwaminifu. Yes. Tumekuja mahali hapa kutangaza injili. Yes. Tumewaletea neno nzuri. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Na hili neno likiingia ndani ya mioyo yenu itabadilisha maisha yenu. Bwana asifiwe sana. Amen. Hakuna kitu tumewaletea neno nzuri ambayo itaingia ndani ya mioyo yenu na kubadilisha maisha yenu. Bwana asifiwe sana. Amen. Maana hii mwili tunaoishi nayo si mwili wa mbinguni. Ni mwili wa hapa duniani. Tunatafuta maisha ya mbinguni. Tunatafuta maisha ya milele. Yes. Haleluya. Yeah. Tumekuja kuambia tawala wako juu. Yes. Kule juu. Yes. Mungu anawapenda. Yes. Mungu anawahitaji. Yes. Mungu anawapenda. Yes. Mungu anawajali. Yes. Tumewaletea habari njema. Yeah. Mjue Mungu yuko na anatenda kazi yake. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukisikia neno la Bwana linakwambia, neno la Mungu ni ngao yetu. Neno la Mungu liko na uzima. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Tumeleta neno la Mungu hapa Mwiki. Tunataka watu wa Mwiki wabadilike. Yes. Tunataka hayo maisha ulio nayo. Tunajua sio maisha yako, ni maisha ya mtu mwingine. Tunataka ubadilike, usongee Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio sababu tumetengeneza mkutano wa leo. Tumeleta wewe ambao uko hapo uweze kusikia injili. Labda umeshindwa kutembea kufika mahali kanisa liko, tumekuletea injili kwa mlango. Siku ikifika usije kusema sikufuata injili, sikusikia, sikupata mtu wa kuniambia. Haleluya. Na ndio sababu tumeleta hapa, tunasema njoni. Wale ambao mmelemewa na mizigo, tunajua mizigo ni mingi. Yes. Haiwezi kwetu ni mizigo hii ya kawaida. Yes. Kuna watu wako na pesa. Yes. Lakini hawana watoto. Yes. Kuna watu wako na mali. Yes. Lakini hawana amani. Yes. Tumekuletea amani siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuletea amani siku ya leo. Yes. Ukikubali huyu Yesu na aingie ndani ya moyo wako na akae ndani yako, maisha yako itabadilika. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Tusombe katika injili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunasoma Mathayo 7 kuanzia mstari wa 13. Inasema ya kwamba ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo potevuni, nao ni wengi waingiao katika mlango huo, bali mlango mwembamba ni njia imesonga iendayo uzimani, na waionao ni wachache. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu abariki maandiko. Tumekuja kuambia mandugu zetu. Yes. Kuna njia kubwa sana, na hiyo njia watu wengi wanaipenda, na sisi tunakuambia tafuta njia nyembamba. Yes. Tafuta njia pana, hiyo njia itakuelekeza mahali pazuri. Yes. Na njia pana itakuelekeza kuzimu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Tumekuja kuambia watu wa Mwiki tubadilike, tuingie katika njia nyembamba. Hiyo njia kama uko na mizigo hautapita kwa hiyo njia. Hiyo njia kama uko na vitina hautapita kwa hiyo njia. Hiyo njia kama wewe ni muuaji hautapita kwa hiyo njia. Hiyo njia kama uko na roho chafu hautapita kwa hiyo njia. Haleluya. Tumekuja kuambia mubadilike. Tumekuja kuambia Mungu anawapenda. Tumekuja kuambia Mungu anawaita. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Nakaribisha watu wa Mwiki ambao wako hapa. Mungu anawapenda. Mama tusimamie mbali, songea karibu. Songea karibu, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda, songea karibu. Anakuhitaji. Mungu anahitaji hiyo roho yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Na najua siku hii ya leo tutaomba hapa Mwiki. Zile shida ambao watu wako nazo zitaisha. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Sisi tumekuja kuwaletea neno njema ambayo itabadilisha maisha yenu. Yes. Itabadilisha mioyo yenu. Yes. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa Pedro ambao unataka maombi, naomba msongee karibu. Njooni. Leo ni siku yenu. Yes. Ambao mnahitaji maombi, njooni. Yes.
Leo ni siku yenu. Yes. Na Mungu anawapenda. Yes. Mungu anawapenda zaidi. Yes. Haijalishi vile ulivyo. Yes. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Amina. Na Mungu anakuhitaji. Yes. Siku hii leo. Yes. Mungu atakubadilisha. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Wangoja wangoja ni Asante sana. Asante. Mungu awabariki. Mungu awainue. Yes. Mungu akabadilishe njia zenu. Yes. Mungu akawaongoze. Yes. Mungu akawabariki. Yes. Mungu akatoke wango wengine wote viango wengine. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mahala hapo tunataka tuombe hao wapendwa. Siku hii leo tunataka tuombe hao wapendwa. Yes. Na hii ni mpango ya Mungu. Wote tunataka tuache roho zetu pamoja, tuombe hao wapendwa. Mahitaji yao Mungu ambatane nayo. Amen. Nyumba zao Mungu ambatane nazo. Amen. Hata ndoa zao Mungu ambatane nazo. Amen. Hata kazi zao Mungu atisimamishe. Wala hawana kazi waende kupata kazi. Amen. Na itakuwa ni ushuhuda kwa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Nataka tuombe hao wadada. Tuinamishe vichwa vyetu. Mapepo ambayo inaweza kuzingira ikaingia katika maisha yao wapendwa, tunakataa, tunakemea watu wabaya, watu wa zamani. Kama walipanda kwa ile mazibao, mazibao ambayo tuichui, tunaibomoa siku ya leo, tunaiharibu siku ya leo, tunaibomoa siku ya leo, tunaiharibu siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe. Oh Jehovah Mungu wetu himidiwe. Asante, ulisema mahali mtakapotembea mkipata wawili watatu Mungu hapo pamoja nasi. Tuko mahali hapo kwa ajili ya wapendwa. Tuko hapo mahali ya Jehovah. Baba kaonekanie Jehovah. Mungu kaotangulie Jehovah. Maisha yao umeweka kwako. Wamekubali kutembea na wewe. Wamekubali kuinua jina lako. Wamekubali kubeba bendera yako. Mfalme wa ajabu waonekanie. Waonekanie Jehovah. Ingia ndani ya maisha yao. Ingia ndani ya mioyo yao. Ukawatendee maajabu. Ukawatendee miujiza. Ukawatendee miujiza. Ukawatendee miujiza. Ingia ndani ya mioyo yao. Ingia ndani ya mioyo yao. Ukawabadilishe. Maana wewe ni Mungu wetu. Maana wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu wa upendo. Wewe ni Mungu wa upendo. Baba yasiokuwa ya maana, ukabadilishe ndani ya mioyo yao. Badilisha maisha yao. Badilisha maisha yao. Wape maisha mapya. Wape maisha mapya. Wasiishi maisha kuhangaika. Wasiishi maisha kuhangaika. Wasiishi maisha kuhangaika. Wasiishi maisha kuhangaika. Badilisha Jehovah. Maana wewe ni Jehovah. Asante Mfalme wa ajabu. Tunasema Mungu wetu
ukaweka alama yako. Jehova ukaweka alama yako. Jehova ukaweka alama yako. Jehova ukaweka alama yako. Tumeomba tu kama binadamu na wewe ujidhihirishe kama Mungu. Na nikatika jina la Yesu Kristo tunaomba hata kuamini. Amen. Barikiwe sana. Amen. Barikiwe sana. Amen. Barikiwe sana. Amen. Asante. Ni ya kwamba hatuko hapa muda mrefu. Nafikiri tumeweza kufika kikomo ya kipindi hiki kidogo ambacho tumekuwa nacho hapa, kwa sababu saa hizi tunaondoka. Kila mmoja wetu anayetaka kuomba nasi, kujiunga nasi, kushiriki katika ibada hii, tuko pale chini 5 Street. Ukipita zile miti pale chini 5 Street, hapo ndio tunaelekea kwa ibada kumalizia hapo. Kwa hivyo mnakaribishwa. Karibu sana. Asante.